maisha ya wasichana wawili. My star sign is lucky. Something good will happen. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. Waliolelewa na ma secrets. There's a lot going on at the moment in this house. It's either balute tume hiyo pesa or else. Yako karibu kubadilika forever. Identity zao real zikikuwa discovered. That girl is not his daughter. That DNA test will prove me right. I'm really concerned. If they treat her like an outcast, she'll definitely go back to their family. Katika show mpya ya Zari. Kwenye Maisha Magic Plus pekee, the home of local. Sasa kwenye DStv Access.